sio ambayo inasumbua Tanzania tu lakini dunia nzima. Kwa sababu hiyo ongozo wa Zania Group kupitia viwanda vyetu tumeamua kutoa msaada wa sabuni 300 aina Kinglimao na Marhaba na fedha taslimu shilingi milioni 50 ambayo tunahakika kwamba itaenda kupambana na hii COVID-19 ambayo inatusumbua wote kwa jumla. Tunaomba kwa heshima kubwa upokee msaada wetu na tunaahidi kuendelea kushirikiana na wizara yako kadri Mungu atakavyotuwezesha. Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Asante. Naitwa Ahmed Fuad. Ahmed Fuad. Ni mkurugenzi. Yaani narudia tena wipi ya ili muichukue sawa. Kwa majina naitwa Ahmed Fuad, ni mmoja wa kurugenzi wa Azania Group. Sawa, tayari eh? Siwaandikia. Yes. Basi kwa niaba ya serikali, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, tunapenda kuwashukuru sana Azania Group. Azania Group Company. Okay, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, tunapenda kuwashukuru sana Azania Group Companies kwa kutuunga mkono katika mapambano haya dhidi ya corona. Janga hili ni kubwa kama mnavyofahamu. Ni takriban nchi zote duniani ambazo zimekumbwa na janga hili. Na tukisema tufanye serikali peke yake kwa kweli hatutaweza kupata matokeo ambayo tungeyapenda kuyapata. Kwa hiyo tunawashukuru sana Bwana Fuad pamoja na uongozi wote wa Azania Group Company kwa kutuunga mkono kwa kutupatia sabuni ndoo 300 pamoja na fedha taslimu shilingi milioni 50 kwa ajili ya mapambano dhidi ya corona. Niwaahidi kwamba mchango wenu ambao mmetupatia utatumika katika vituo vya kutoa huduma za afya. Kwa hiyo sabuni tutazipeleka katika kituo chetu cha matibabu ya wagonjwa Temeke. Lakini pia tuna kituo cha matibabu ya wagonjwa Mloganzila, tunaita Kisoka nje ya hospitali ya Mloganzila, na tuna kituo pia cha matibabu ya wagonjwa COVID pale hospitali ya Amana. Lakini pia tuna mikoa 17 ambayo ina wagonjwa wa corona ambao wanahudumiwa katika vituo. Kwa hiyo tutahakikisha kwa kutumia mfumo wetu wa MSD tutasambaza pia sabuni hizi ambazo mmetupatia kwa ajili ya wagonjwa. Na fedha taslimu tutazitumia kwa ajili ya chakula cha wagonjwa. Kwenye hili tunaomba kuwashukuru sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Mmetuonyesha uzalendo mkubwa, mmeonyesha kuguswa kwa kiasi kikubwa katika mapambano haya dhidi ya corona. Binafsi nikiwa waziri wa afya ninaamini kabisa tutaishinda corona Tanzania. Tutaishinda corona Tanzania bila kupata madhara makubwa kama walioyapata katika nchi nyingine. Na leo nimetoa habari njema. Tangu tumeanza kupata wagonjwa tarehe 10, wagonjwa 11 tuliwashawatolea taarifa kwamba wamepona. Na kama alivyosema Mheshimiwa Rais, tukitoa hawa wagonjwa 11 ambao tuliwaruhusu na vifo 10, tunabakiwa na watu 263.
Sasa ni kweli kama alivyosema Mheshimiwa Rais, katika watu 263 watu 108 hawana ugonjwa wowote. Hawana homa, hawana kifua, hawana kikohozi, hawana chochote. Ila tuliwazuia kwenye vituo ili kusubiri majibu vipimo vya mwisho kuthibitisha kama hawana maambukizi kabla ya kuwaruhusu kwenda nyumbani. Kwa hiyo leo hii tumeruhusu watu 37. Habari njema, leo tumeruhusu watu 37 wameenda nyumbani na vipimo vyao vimeonyesha hawana maambukizi ya COVID-19. Kwa hiyo nitoe wito kwa jamii, tusiwanyanyapae. Ni wenzetu, ni jamaa zetu, ni ndugu zetu. Na wengine vipimo vyao vinasubiri ndani ya siku 2-3, hawa watu 108 wote tutawaruhusu kurudi majumbani. Waweza ukapata tena maambukizi. Kwa hiyo ni waombe wajikinge. Tumewapa elimu ya kujikinga na kujilinda, lakini pia wakatoe taarifa na elimu zaidi kwa familia zao na jamii zao. Kwa hiyo wakati tunaona idadi kubwa ya watu wanaopona, niendelee kusisitiza tuendelee kuchukua tahadhari za kujikinga, sisi pamoja na wenzetu. Na kubwa ambalo nataka kulisisitiza tena, sio kila mwenye mafua na homa na kikohozi ni korona. Bado magonjwa mengine yapo, malaria ipo, kifua kikuu kipo, kuna watu wana magonjwa ya moyo, kuna watu wana shinikizo la damu. Kwa hiyo tusiwanyanyapae wagonjwa wanapokwenda kutafuta huduma. Lakini ninachoomba, kama una mafua, una kikohozi, ni vyema ukabaki nyumbani, usiende kuchanganyikana na wengine. Endapo umezidiwa, nenda hospitali, lakini kwa kuchukua tahadhari. Vaa maski. Ukifika pale reception, zingatia umbali wa mita angalau moja kati yako na mtoa huduma. Na watoa huduma tunawakumbusha kuzingatia kanuni za udhibiti wa maambukizi. Wamefundishwa. Na habari njema ambazo nataka kusema, hakuna mtoa huduma wa afya ambaye amepata maambukizi ya COVID kwa kumhudumia mgonjwa katika vituo, kwa sababu wale tumewafundisha wanazingatia miongozo ya IPC, Infection Prevention and Control. Kwa hiyo hao wanaoenda ni kwa sababu labda kuna zahanati mtu kaenda, lakini kwenye vituo vyetu wahudumu wa afya wote wako salama. Kwa hiyo niwatoe hofu wa Tanzania, kama serikali tunaendelea na jitihada za kuhakikisha kwamba tunapambana na corona na tutaishinda corona. Nirudie tena kuwashukuru sana Azania Group Company kwa kutuunga mkono. Kwa kweli mchango wenu ni wa manufaa, ni mkubwa sana kwetu sisi. Na mimi nimeamua kuja hapa kwa sababu ni kiwandani, ili pia kuunga mkono vision ya Mheshimiwa Rais ya kuifanya Tanzania kuwa ya viwanda. Na ndio maana tuna kiwanda cha Azania, na ndio maana wanatupa mchango. Kwa hiyo kwenye viwanda, mimi nitaenda hata kwenye viwanda, kwa sababu pia ndio tunatumia fursa hiyo kuhimiza na kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais za watu kuchapa kazi, za watu kuendelea.
mimi wa Tanzania ambao ni wateja wetu.